Eh bana, hapa niko na Dula Makabila, tupiga naye story tofauti tofauti. Mambo vipi? Poa, nakwaje? Umetisha sana na jezi yako. Ah, bana, asante. Wewe umevaa tu jezi au ni Simba dam dam? Ah, sina jibu. So kwa niaba ya tazama, kwa niaba ya watazamaji. Ah, watazamaji watajua tu, sina jibu. Kweli. Kwa mke sasa hivi umemwacha nyumbani. Yeye kwa nini hujaja naye? Mke wangu hayupo hapa. Mshabiki wa Simba na lakini hayupo hapa, yuko yule. Mpenzi pia wa mpira. Ya, yupo US anafanya kazi. Ya. Wewe umepata muda wa kuperform pale. Umeonaje mashabiki wa Simba? Vibe lao ndio lile au wamekuangusha? Bado hatuja perform, ndio tuko tunasikilizia baadhi ya vitu vikae sawa tupande. Lakini unategemea watu kuangusha, right? Ah, hawezi kuniangusha. Wewe mwenyewe unalijua una wewe mwenyewe una hatari. Napendwa sana najua. Unajisikia vizuri lakini. Kubaliki. Niko poa sana. Basi wao kwa vile kama hoja perform ni kwa ningependa ungekuwa umeperform ndio nimekipiga story kibao. Sasa hoja perform mwenyewe ni kwaache. Kwa perform. Kitoka tutaongea. Kitoka, sio?